Mimi Mwenge mpita njia tu. Hapa nimekuja kama kichooni. Nimeshuka hapa na chukua gari nyingine. Naenda sehemu nyingine. Mimi nimekuja Mwenge kwa ajili ya kuna vitu nimekuja kununua. Mwenge imekuwa na imekuwa na watu wengi sana, kuna msongamano, maframe yameongezeka. And then vyo ni vichache, mazingira machafu, mitalo. Alufu mbaya, of course, tu kama hivyo. Mwenge ilivyo, mbadilika inapendeza. Kiukweli, mimi kwa upande wangu, naona Mwenge sio kama stendi. Mimi naona Mwenge ni kama sehemu ya biashara. Kwa sababu kama stendi, hawezi, umu stendi kwa mfano kama kwa stendi. Kuna watu wanauza nguo, wanauza viatu, na tena wanapanga paka sehemu ambako kunatakiwa ni magari kwenye barabara zile za magari, lakini watu wanakuwa direct wamepanga biashara zao pale. Umeelewa? Kwa hiyo pale cha kwanza miundombinu ya kama stendi inaharibika cha kwanza. Alafu cha pili kuna kwa kwanza kuna usumbufu mwingi. Nafikiri wizara husika yale maeneo yote ambayo yalikuwa wazi na yamevamiwa na watu au yameuzwa kupitia wizara hiyo, nafikiri yarudishwe kama ilivyokuwa mwanzo. Dar es Salaam siku hizi mtu akisema jengo fulani zuri kuliko yote atafanya kazi sana. Isipokuwa mabadiliko yake yanaridhisha. Mabadiliko ya majengo yanaridhisha. Jengo ambalo nalovutia haswa kule katikati ya mji waterfront. Kwa hapa mimi naona Benjamin Mkapa Tower Posta. Leona lile jengo ni la kisasa na lina miundombinu na yani limekaa vizuri. Majengo kama St. Albano Church, Posta, St. Joseph, majengo kama hayo ndio bado na mvuto kwa kwanza. Bora mji ule jiji lirekebishike, kuwe na majengo yaliyokuwa ya uhakika, watu kutoka nje wakija wajui wamekwenda Dar es Salaam. Zamani tulikuwa na jumba kama National House. Magomeni naiona hivi. Sasa hivi ukipita Magomeni unakwaya. Haitamandiki. Vijumba vichafu, vibovu. Sasa tutangangania tukae vile vile na vile vile tuseme vile utamaduni wetu. Haifai, lazima tukubali twende na wakati sasa hivi. Tubomoe majengo. Tuweke majengo makubwa makubwa. Sasa mimi naiomba serikali. Serikali isishikie madhana potofu. Jengo hili tuliwache kwa sababu ya zamani. Kama unataka jengo la zamani, Bagamoyo limewekwa. Ule ni mji maalum kwa ajili ya majengo ya zamani. Na mtu kama mimi siwezi kuuliza jengo la zamani isipokuwa watu kutoka nje. Watalii wanasema tunahitaji kuona majengo ya zamani. Na kama unahitaji kujenga majengo ya zamani, okay. Barabara safi mpaka Bagamoyo. Unakwenda Bagamoyo kule na wamerekebishika, yako mazuri. Wataona mandhari ya kule iko vipi. Mnazi mmoja pana same garden ile. Pana garden pale, lakini ile garden mimi ningependa kama vile wabadilishwa, boreshe jinsi ilivyo. Na jinsi ilivyokaa pale katikati ya mji garden, afu na vile msongamano wa magari ulivyo pale singefaa. Kitafuta tu viwanja vya wazi, watengeneze kama bustani au mfano fukwe za bahari, watengeneze garden kubwa tu. Ambapo watu watapumzika, unajua nikitoka nyumbani naifika pale, napata upepo mwanana.